Not to protect us from the dead one. Pole na kisa kakine nego kwa kwa mbija kule biru. Taisi. Joguno heto kwa bata haa. Ha? Ha ogu. Kwa kado tuwe di hau na mabije kule ya stu uli. Matike vijiruo. Giki niki chela. No inoneka inodea. Hali. Uli corona gitu. Utuwe kwa. Kwa nazo zita kufunza tu sahi. Hapana sitaki inifuse mingi. Komando. Ni geolisa the KWS. Wacha isa za wameua. Sile sikile saa hiko kwa machamba na mbela kwa machamba. Kuna kwa waina gani kwa hii wanyama. Kwa hii wanyama walifamia usiku na saa hii wajadolewa. Katikati wako katika kambali na katika kiendecha ya wabinadamu. Wanaharibu chakula zile siko wachaba saa hii. Na tangu asubuhi isipokuwa hii walikogana na hii na wakaua. Hawana usaidizi raia watu hawana usaidizi katika Mitero. Abaye ya kuondoa wanyama wako katikati na wanakaa tu wakigeria wanyama. Kwa hivyo ikomba radhi na KWS idoe hii wengine wamebaki wawili katikati wa binadamu na mali zao. Tatu walitokea wakaanza kuharibu mimea, wamefanya wanafunzi wasiende shule leo sababu kuna cases zimepatikana, wanakuja mpaka wachaiua watu hapa. Leo wametoka wameharibu mimea. Na wakazi wa eneo hili wamekuwa na hiyo shida, si dovu peke yake, kuna mpaka chui wanakuja hapa, wanakuja wanaua watu hapa.